Farodhi TV, wega umagana mushie. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Tafarire no ni ya kwirorerwo ni mundu wothe. Murori wa Farodhi wa TV, karibu sana thini wa tafarira ya muthenya wa umuthi. Thank you muno ni gucagura kwirorera Farodhi wa TV. We jawa bururi wa Kenya, wana we guku Kenya, tugacokia ngatho muno muno makiria. Ndagi mundu gwitwo Esther we kuria Dubai ni uranjirire gutamburaga ati we umwe wa eroreri aria matwa gaga gutwirorera. Mwena mundu gwitwo Regina David na mundu gwitwo Ann akoragwo kuria mwena wa US. Ann ni umwe wa aria ma supportire ciana cia Merab guthoma makimarihira high school, na ciana icio ni ciarikirie last year. Koguo Ann mwena mwari wa ithe witu gwitwo, is it Josephine? I think ne Josephine. Yes, Josephine is your sister. Murathimo muno makiria. Onokoro mutiarirwo ni thengio ni aria mathomithirie, ndoka kumwira ni thengio ni tondu ni marutire wira wa mwanya muno makiria kunyitirira ciana icio nginya irakinya cia kurikia. So may God bless you so much, Ann and Josephine. Mukinyerwo ni ngatho icio cia mwanya muno makiria, ona rio othe mateithirie mundu gwitwo Merab nigetha mukigwa ngoro cianyu ire ngenu ni ndo gwicokerio ngatho. Esther mwe hakiurokire Kenya uracoka ni sawa. Ni ndiramenyire ndetho icio ni iranginyeire, ni ndakugeithia muno hari uri. Esther mwe haki na sister yako kure mwana wa Gitengera. Thank you muno makiria mundu gwitite ngeithanie etagwo Fidelis yugeithike muno makiria. Pauline mamwanyu ni arakinyeirwo ni safe box iri uranjirie ndimutwarire na ni arakenire muno. Susan Maina ona we geitheka ni ndakuona, na aria giothe makoretwo magikinginyira na kunjira nginye ngithi ciao. Ngithi cio ni nginyu no ite kuriganirwo ni mundu gwitwo Karen ari kuria mwena wa Switzerland. Karen geitheke muno wakiria, na itano ima ku Switzerland guthuke bururi ni Iba Sweden ngore mundu gwitwo Gathoni ugeitheke na ni udete we ni witwo bangite maundu maingi muno ndiukire gitumiti ukire ni gubatara gukorwo kiaria. Anyway, muthenya umuthi ndi na Prophet Mdodoki, na umuthi ajire kwaria githweri tu ni arenda ndumiriri iwe korwo gikinyira andu aingi ni ndikumugiria bata ni ndumiriri ikinye neno horo wa mwanya muno niguo aramenyithia na kamuiria ndimwirite karibu. No ega maybe ngugikwira ati tafarire no rugamirirwo ni Express Terazo Center. Ici ni nguthicia wikiri wa mafururi wa Kenya, na riu marathie county ciothe 47, na riu maingira site yaku to Terazo marekira mena maundu maingi muno mareka thiini wa site yaku. Apart from gwikira Terazo, ni maragwikira tairo, wakinya ni gwikira fittings, indo ta cioro na showers, indo ta sinks, indo ta granite, mari muharino wa mbere gutigirira ni magwikira indo ta icio. Na ica ikuhe maranja ni megukoma makiongerera maundu mangi maingi niguo gutigirira site yaku yo raka, shukuru, apartment yo raka, flat yo raka ya guko
gũkomborithia mũkawa ũcio raka thibitarĩ yo raka petrol station yo raka atĩrĩu marĩ na indo cia gũkũhotithia kana gũkũhotithia gwĩkĩra kuu guothe ũtarĩ na wasiwasi. Koguo ndũrĩbataraga andũ aingĩ maingĩra site-inĩ yaku marĩkoragwo magĩka maũndũ macio mothe na ngagĩcokia ngatho. Rĩu Express Terrazzo Center makĩrĩ na nginya mabundi a gwĩkĩra indo icio ciothe na marathiũrũrũka kaunti ciothe 47. Koguo no wega kwaria nao mahũrĩre thimũ ũtukĩra 0798333000 0798333000 nĩyo 0798333000 kana macerere harĩa Eastern Bypass ĩrĩa ya Kamakis handũ hetagwo Karuguru harĩa wahĩtũka RFH Hospital githĩ nĩ ũkũmakora nĩ ũkona duka yao nene mũno makĩria no macerere kana mahũrĩre na mbeo whether wĩ Kenya kana nja wa bũrũri nĩ magũtigĩra indo icio nĩ ciatwarwo site na nĩ ciaruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na nĩ quality. Koguo mena tarua kone shiro na do mena cia French ya mena shiro ile to sawa mena ile to Duravit na ingĩ nyingĩ. Koguo no gakwaria nao nigetha makoro magĩgũtarĩria ngiuma kũu ndekĩrĩrie na kũrĩa kwa Nakala Gardens tũtigĩtie buroti 6 kũrĩa mwena wa Konza na niĩ ndĩrakũiguĩra tha tondũ ĩno nĩyo project ĩrĩa tũrendagia ya mũico ya raithi makĩria ya 495 ndũkaigua ngĩteno ndoiga ũguo tondũ wake ndũkaigua ngĩteno ĩrĩ hakuhĩ na Konza City. You get my point? Ndũkaigua ngĩteno ĩna raithi ũguo ĩrĩ hakuhĩ na Konza City tondũ about 4 kilometers kuma bara ya Rami Mombasa Road na about 4 kilometers kuma gate-inĩ main ya Konza International Techno City. Turedia 495,000 cash urihe na mĩeri 595,000 installment urihe na mĩeri 5 deposit ya 1,100 nicio ingĩũrĩkie na mĩeri 5 no nĩ wega gũkũririkania hĩndĩ ya wĩigua ngĩanĩrĩra kĩndũ ta gĩkĩ mũndũ witũ ti wega kũraria niki wahota gwĩkora wĩhĩngĩcĩte na time tarĩu icio 6 itigarĩte cikahurio nĩ ũngĩ wike. Koguo ũngĩona kamweke onokorwo no gaburoti kamwe ũkuoya mũndũ witũ tũkĩrĩkĩrĩria make sure no wahota gwĩka guo taito ciothe ire wabici mũndũ nĩ tũirigĩte bacon igekĩrwo ũgatinangio wega na tũgacoka tũkenja bara rĩu eno wotigĩtie kũgũra taito cie tayari na nĩ inclusive thĩinĩ wa cost yo. Namba ya thimũ nĩ 0798 008 akorwo nĩ ũkwenda aranĩria nani mũbange immediately. Okay, good. Goro ngekaribisha mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Prophet Mudodoki, karibu sana. Kuwa nanyi tena wakati mwingine kuwafahamisha ambayo tunayoyahitaji. Kuna huzuni nyingi kwa kuwa Mungu huwa anajaribu yani kutushauri tunavyoweza kuepuka shinda ambazo tunazo wakati huu. Tukiangalia huu mzimu wa mabadiliko ya siasa unapata ni kama tumetekwa nyara na shetani. Hata watu wakijulishwa hawataki kusikiliza yaliyo muhimu. Unapata kwamba watumishi wengi wawe wa Mungu ama wa shetani julisha watu kwamba katika huu wakati hatuhitaji kwenda uchaguzini kuchagua rais wa Kenya. Mungu ametupandisha mamlaka tuwe na kiongozi ambaye si wa nchi ya Kenya pekee bali ni ulimwengu mzima. Nao wa Kenya wanakatalia katika uongozi wa taifa. Na huu uongozi wa taifa ndio unawadhulumu. Maandamano yaliyokuwa tarehe 25 yalihujumu maisha ya watu wengi. Ni wengi sasa wameashwa na vilio na hawafaidiki. Wametumika kiupovu. Vile kama Mungu amesema ni wakati wa kubadilisha uongozi, mwanadamu hawezi upinga. Inafaa Wakenya wakubali na wafuatilie ukweli. Niseme hata rais tuliye naye wakati huu
alikuwa amekataliwa na Mungu, kwa kuwa wakati wa Mungu ulikuwa umefika wa kuanzisha revolution. Revolution ni mabadiliko ya uongozi. Tutoke kutoka uongozi huu tuende uongozi mwingine. Uongozi ambao yani Mungu anataka ama ameandalia upokelewe na Wakenya ni huu ufalme wa amani. Ufalme wa amani ndio umefika wakati wake wa Kenya wa upokee. Na kulingana na uteule wa Mungu, kabila la Wakikuyu ndilo limeteuliwa kuwa custodian wa huu ufalme. Nao hawa Wakikuyu wamechanganywa na shetani. Unapata kwamba wale wanajiita messengers wa kufunua ufalme wa amani. Huyu ana yake, yule mwingine ana yake. Unapata mmoja anaongea yani nusu mambo ambayo yaweza kubalika, nusu ingine ni upotovu. Na ni kama hakuna mtu anayejua usahihi wa hili jambo. Na Mungu sio wa mashafuko. Huwa anaelekeza jambo lake kulingana na usahihi unaohitajika. Tuseme kama ni upande wa ufalme wa amani, unapata wengine wanasema wanaenda kutafuta agano la sheria ama Ark of the Covenant, na halihitajiki. Wengine wanadai kwamba wanabomoa madhabahu ya wazungu na kadhalika. Hayo yote sio yanayoandalia kupokelewa kwa huu ufalme. Ukisoma inaitwa John chapter 14 ukianzia verse 1, utapata vile Kristo mwenyewe aliandaa haya mambo yawe. Na usipofunuliwa na Mungu huwezi elewa yani juhudi lake. Kristo alisema vizuri in John chapter 14 verse 1, tukielekea hapo verse 4, 5. Let not your heart be troubled. You believe in God. Believe also in me. Hilo ni jambo moja. Watu waamini Mungu na waamini Kristo mwanaye. In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you, I go to prepare a place for you. And if I go and prepare a place for you, I'll come again and receive you unto myself, that where I am, there you may be also. And whither I go, you know, and the way you know. Sasa unapata hapa katika John chapter 14 verses 1 to 4, Yesu wakati alikuwa anaaga wanafunzi, anaandalia yani kuaga wanafunzi wake baada ya kumaliza kazi katika ulimwengu, alikuwa anawa-update kwamba yeye anaenda. Wakati hakuwa amesurubishwa, lakini alikuwa karibu kusurubishwa, kwamba anaenda. Na kwa babaye kuna makao mengi, naye anaenda kuandaa kikao, na kikimalizika atarejea achukue watu walio wake, wawe mahali yupo nao wawe nao. Walio na insight, unapata kwamba hiki kikao Yesu alienda kutayarisha ni kuandaa kanisa lake. Manake hakuna kikao kingine waumini wameandaliwa isipokuwa kanisa. Na ndipo unapata hata ukisoma in
Revelation chapter 3 verses Revelation chapter 3 verses 12. 3:12. Tapata Yesu anasema tuanzie verse 11. Behold, I come quickly. Hold that fast which you have, that no man take thy crown. Haya, shikiria kile unacho, na usiashirie taji lako. Him that overcometh will I make a pillar in the temple of my God, and he shall go no more out. And I will write upon him the name of my God, and the name of the city of my God, which is New Jerusalem, which cometh down out of heaven from my God, and I will write upon him my new name. Sasa huu ndio ufalme ambao unazungumziwa na Wakikuyu kwamba ufalme wa amani. Na katika kuchanganyikiwa kwao unapata wengine wanaenda ati kutafuta Ark of Covenant Mount Kenya, wengine sijui wapi, wengine wanatayarisha katika huko Mount Kenya wanatayarisha nini hizi nini altars, na unasikia kwamba kulingana na mwongozo wa maandishi Yesu anasema kwamba in Revelation chapter 3 verses 1 to 4 ana nini anafahamisha watu walio wake, wale wanamuamini, walicho nacho ni imani thabiti, washikirie, wasiashirie kwa yeyote. Na yeye anaja na Yerusalemu jipya itashuka kutoka mbinguni. Hii Jerusalem inashuka kutoka mbinguni, haihitaji mkono wa mwanadamu. Hakuiandaa akaashia nafasi ya mwanadamu kufanya. Ya mwanadamu ni yale ambayo yanahitajika, tuseme kama ni wakati tuko katika utumwa wa Mwingereza. Haya, na nchi iwe uongozi, iwe upande wa imani, umetekwa nyara na shetani. Vile naye Mungu huwa ametuma mtumishi wake kuongoza haya mambo, ndiye anafaa atayarishe haya mambo. Kama ni upande wa imani, hizi ndini ziondolewe zote. Manake ni utapeli mtupu na kutumika kuwa vibaraka vya shetani. Na Mungu hajibu maombi ya kongomano la ndini. Hata ukisoma inaitwa Matthew chapter 15 verses 7 to 9, ndipo anasema these people honors me with their mouth, but their hearts are far from me, only practicing my word into men's doctrine and their traditions. Their worship is vain. Mungu asikilizi watu wa ndini. Watu wanaowasikiliza ni mtu individual ambaye ameshikilia imani hiyo imesemekana pale kwa nini? Kwa Ufunuo mlango wa 3. Na imezungumziwa tena katika kitabu cha Jude chapter 1 verses 20 to 19. Inatangulia kuzungumzia mambo ya wahubiri. But these men dividing you have no spirit. Watu wanaowagawanya hawana roho. Na huwa wanafishua mambo kimaumbile, sensuary. Ukienda that is verse 19, ukienda verse 20 ndipo inasema, but you brethren building up in the most holy faith, pray in truth and spirit. That's an assurance kwamba walio katika imani ambao imejengeka kidhambiti, hao ndio Mungu husikiliza na hujibu.
lakini sio kongamano ati kwamba wamekutanika kuombea nchi, kuombea watu, kuombea nini. This is the time of desolation. Na hata in kitabu cha Ezekiel utapata akisema kwamba wakati huo kutakuwa na nini, tuseme famine. Mtu hata kama Danieli ama Ayubu kama angelikuwa nini, angelikuweko, hangeweza kuokoa mtu yeyote, hata mtoto yake, bali ni yeye binafsi ajiokoe kwa sababu ya utakatifu wake. Sasa wakati huu watu wanadanganyana, na kuombea ilikuwa mambo mengi. Sasa hiyo haimo. Yani God only relates with those who have upright righteousness. Na kama ni mashungu watu wanapitia wakati huu, wengine wamechoshewa na wanasiasa kupitia pesa, kupitia yani ushirikina. Wanaambiwa waende walete mabadiliko, na hata haya mabadiliko wengi wao, karibu wote, hata wakiwekewa na kasahani waambiwa ufalme ndio huu, hawawezi kuutunza. Manake sio ufalme wa dunia tumemalizana nao. Na ndipo unapata hata 2022 Mungu alikuwa amekataa uchaguzi usifanyike. Ni barua ambazo nilitayarisha na nikaandika, kawasilisha kwa serikali. Hata sema hawa wanafunua mambo ya ufalme wa amani, wengi wao pia wamesema kwamba 2027 hatuhitaji mambo ya uchaguzi. Na huku vile watu wanaendelea kukumbali kutekwa nyara na shetani, ndio unapata kuna shida nyingi. Vile wanajaribu kusumbaa wakigojea sasa kile kishindo ambacho kinafuata. Manake raia wakishawishiwa na pesa na ushirikina, sio ule wakati ambao utakuwa umefaa wa kwenda sasa kuwafahamisha yale Mungu anahitaji. Wanahitaji kabla hawajaharibiwa roho na akili zao, wawe wamefahamishwa kule wanahitaji kwenda, kwa sababu hakuhitaji huo uchaguzi wa 2027. Therefore nilizungumza katika video iliyopita kwamba mimi nimechukua hatua kuendeleza kujikomboa kutoka utumwa wa mkoroni. Ukiangalia coronation ya Jomo Kenyatta 1963, ambapo Malcolm McDonald alikuwa mwakilishi wa Uingereza ama wa koloni, Kenya was declared independent under Commonwealth, under, not a partner of Commonwealth but under. Kwa hivyo ikawekwa chini utumwani wa kongomano la mataifa ya wazungu ya utajiri, likiwa na maana kwamba kama ni utajiri wetu, hizi natural resources zinashukuliwa, zinaenda kujenga miji yao, na huku watu wanagandamishwa na umaskini, hadi wanaenda kuomba huko, wakipandishiwa kodi, ushuru, hadi wanashindwa kuvumilia, na unapata hata wengine wakikataa wanaishia kuuawa. Kuna maana watu wajaribu kuokoa uhai ambao haujaathirika kwa wakati wetu. Vile kuna namna Mungu huzungumza, ndio watakaosikia waepuke. Hadi hata mtu akiambiwa pale iko shimo, akiepuka hata anguka kwa shimo, akipuuza atajipata humo ndani, na huenda liwe ni shimo hawezi kujitoa. Ni kama mwimba wa kujidunga ambao hauna pole. Sasa kama nimeanzisha hayo mambo ya kufuatilia kukomboa tuseme nchi kutokana
utumwa wa kisheria. Niliuliza hata katika hiyo video yangu wakati uliopita, wanasheria ambao ni wazalendo, tuungane na wao, sio waniongoze. Ukisoma in Jeremiah chapter 1 verses 11 to 12 unapata Jeremiah huwa ninatazama neno langu unapolitaja ninatimiza. Wao sio wameitwa, mimi ndiye nimeitwa. Lakini hata Moses wakati alikuwa anakomboa Waisraeli kutoka Misri, aliambiwa nenda uchungue ujiongezee watumishi katika kabila la Waisraeli, muende kwa Farao ndio mtetee kuashiriwa kwa Waisraeli kutoka utumwani. Hadi wakati huu ndivyo ilivyo. Sasa wanasheria wajitokeze, tusaidiane. Sasa hiki kifungo ambacho nchi ilifungwa, yani kisidi, kiunafiki, tujaribu kuondoa. Tukiwa huru, kuanzia hapo ndipo Mungu atakuwa anatusikiliza kama kongomano. Lakini sio wakati huu. Hadi hata watu wa dini wanapojaribu ati kuombea nchi, kuombea watu ni bure. Hata mtu anafaa tu kujiombea. Ukipata kama ni ile Romans chapter 16 verse 17 to 18 husema, Paulo akasema, I urge you brothers, watch these people who cause obstacles on the way you learned from us. They are not servants of the Christ, but after satisfying their own appetites, ni matumbo yao wanatafutiria kwa ushawishi wa maneno na kadhalika. Kwa hivyo akasema keep away from them. Kama maandiko ya Mungu yanasema kukifika hapo waondoke, ni kumaanisha hakuna matumaini ya wao kusaidia watu. Na kama ni wakati wa kiangazi ya neno la Mungu, halipatikani yani kwa vyovyote mtu anahitaji. Ni Mungu mwenyewe ameandaa, yani kama ni hilo neno. Akituma mtumishi wake ndiye anafaa kufuatiliwa asaidie nchi. Ile hasara ilipatikana on 25th. Wawe jensi, iwe serikali, wawe wahumbili, they cannot reverse, they cannot give remedy. Kwa sababu uhai wa mtu ni wa dhamana zaidi. Pata Matthew 16:26. Even the value of the whole world cannot be equal with the life of an innocent person. Therefore, let's protect the lives of people by hearing the word of God. Na ndipo unapata in Jeremiah chapter 7 anasema kwamba nchi ya Kenya imezungumziwa yani katika nini, katika indirect manner in the scriptures, kwamba hili ndilo taifa ambalo halisikilizi sauti ya Mungu wao. Na maandiko yanapoendelea pale mbele unapata ameonya na amelaani. Hatuwezi tukakaindi yani sauti ya Mungu na tuwe salama. Kama Wakenya mnahitaji yani kuhifadhi uhai na mali iliharibika nyingi. Watu wamesurutishwa, mali yao kuhalimiwa na nini? Mass chaotic or mass chaos, na haina mlipi, hata insurance hailipi mambo kama hayo. Therefore it is better for the nation yani to protect any further distractions, kwa sababu ni kupatia shetani nafasi. Vile unapata in John chapter 10 verse 10 husema, the rats ama tamaa za shetani ni wizi, kuua na kuharibu. Yote yanayofanyika kwa wakati ni tamaa za shetani zinafanya kazi. Uwe ushawishi wa wanasiasa, wanafiki nini wa uongozi, na ni uongozi ambao haupo on their favor, and there is no assurance for them yani to achieve what they are fighting. Pata mtu kama Morara alijitokeza kuongoza Gen Z walete mabadiliko,
Nilimpata kwa social media akisema kwamba vile aliumizwa pale Bomas hata amejihudhuru katika siasa. Ikiwa ni wao kundi kubwa lilikuwa limemtegemea, amejiondoa. Husemekana kwamba kikundi kikikosa kiongozi akiwezi endeleza. Sasa iwe ni Gen Z ama wale wanahitaji mabadiliko, wafaa kuelewa kwamba mtu kama hajatumwa na Mungu cannot bring changes in this world. John 3:27 husema kwamba a man has nothing of his unless given from God or from above. And when it comes to matters of leadership, you cannot lead without the spirit of God or of Satan. If you read Revelation chapter 17 verse 2 to 5, unapata kwamba the kings of the earth use demonic authority. Vile uwezi ongoza mbira roho. Na ikiwa ni demonic, kazi ya mapepo ni kuharibu na kudhuru. On the other hand, if it is on the side of God, unapata kwamba in Numbers chapter 28 verse 17, Joshua ndiye alikuwa na roho wa Mungu. Alipoteuliwa, Mungu alimpa assurance atakuwa na yeye na atakuwa na bariki mienendo yake. Na Joshua akaongoza Waisraeli wakavuka Jordan, mto ukapasuka kama vile ulipasuka pale bahari la Sham, wakavuka wakaingia huko Kana na akawaongoza. Na wakawa utawala wao ulikuwa mzuri wakati huo, sababu ulikuwa wa Judges. Hadi wakati Samuel walimalizia na Waisraeli pia wakakataa kushauriwa kiongozi na Mungu. Napata ni 1 Samuel chapter 8 verses 1 to 22. Walipokataa kuongozwa na Mungu, wakaashiriwa na akawaambiwa sasa mnaotarajia sasa ni majuto na utumwa, na ndio unazidi hadi wakati wetu. Sasa ni wakati wa kuondokea huo utumwa. Tuseme hata kama ni wa Kenya, hawana tofauti na Waisraeli huko Egypt. Walikuwa wanasema warudi huko Misri tena, na wametoka, wamefika hadi pale bahari la kando na bahari la Sham, kwa sababu ya matisho ati Waisraeli huyo Farao anajaribu kuwafuata. Wanaanza kurukia Moses, heri ungeacha tukae huko. Na sio ati kulikuwa kuzuri. Wakiwa huko wanalia. Haya, wakiwa sasa wanaondolewa huko pia wanalia. Mwanadamu haridhiki. Therefore, naweza uliza wazalendo wajaribu kujitokeza, tushikane pamoja kabla hatujafikia mzimu wa siasa ya kidemokrasia. Na nchi ya Kenya ijielewe ni adui kubwa kwa uhai. Wanaathirika katika nchi yao kwa machafuko na kadhalika, wakihitaji mabadiliko. Wasijue kwamba hata dunia nzima inawategemea. Kama unapata huo ufalme wa amani, si wa Kenya pekee, ni wa dunia nzima. Chukua Matthew 24 verses 12 to 14 husema kwamba because of the increase of iniquity the love of many will grow cold. Sasa ni wakati huu tulipo. Uovu umezidi na hakuna upendo. Pasipo upendo hamna Mungu. Verse 13 husema kwamba he who perseveres till the end will be saved. Sasa wale ambao tumesubiri na wamesubiri hadi wakati huu wa mwisho, wakiendelea kushikilia ndio watakaookolewa. Na tukifika verse 14 husema, and the gospel of this kingdom will be preached in all the world as a sign to the nations, then the end will come. Sasa nchi ya Kenya ndio imetegemewa na dunia nzima kupeleka injili ya amani. Iwe ni katika vita
ng'ang'ano na masilaha kubwa na kari ya nuclear na kadhalika. Wanapohujumiwa, unapata kilio chao wanaitisha amani. Amani haiwezi toka upande mwingine. Amani imo tu kwa injili ya amani ya ufalme wa Mungu. Na ndio ambao imeaminiwa wa Kenya kuanzia eneo la Wakikuyu ndio iweze kukomboa nchi ya Kenya pamoja na dunia nzima. Sijui watu wanangoja nini. Kama kwawezekana kutokee tu watu wahimize watu watafute kiongozi ambaye ametumwa na Mungu aongoze watu. Hii safari iharakishe, tuondoke katika katika mzunguko wa utatanishi wa kutatua suruhu za mambo ya nchi yetu. Kwa hivyo ningehitaji watu tushikane. Yani tujenge yale mambo ambayo yatahakikisha kwamba tumefikia huu ufalme. Vile Mungu si wa uongo. Kristo mwenyewe ndiye aliongoza wanafunzi wake in Matthew 6:9-13 kwamba wao wanaomba, Baba yetu aliye mbinguni, ufalme wako ushuke, ufanye hapa duniani kama unavyofanya humo mbinguni. Sasa huu ufalme kama unakuja kufanya vizuri, wakati wake umefika. Ulitarajiwa na mitume na wanafunzi wa Kristo. Ukisoma katika Acts chapter 1 verse 6-8, wakati wake haukuwa umefika na walitarajia sana kuuona, hawakuuona. Wakati wetu sasa ndio umetimia, huu ufalme ufanye kazi. Mbona tumekuwa vipofu kiasi gani? Tusiupokee ili utusaidie. Therefore hapo ndipo ninasema hii kazi imekuwa ngumu. Manake sema kama ni upande wangu, me am a regular prophet na sifanyi kazi yoyote ya kupata pesa hapo ama kwa muda fulani. Yangu ni huduma kwa Mungu. Ningewauliza ili niweze pia kufuatilia haya mambo, nikija huku ni manauri na nini na inakuwa pia changamoto. Kama ni watu wajitokeze, washikilie kazi ya Mungu, tuende pamoja, tusije tukakuwa attacked off guard by the devil. The devil is very hostile kwa sababu anajua this matter is against him and he has to defend himself. Nazi tunahitaji to overtake him kwa sababu Mungu ametupa uwezo. Manake ukitumwa na Mungu ni Mungu anafanya hilo jambo, mkono wake umo kwa hilo jambo. Kwa hivyo amkeni, msije tu watu wa kusikia maneno na hamna matendo. In James chapter 2 verse 25-26 usema kwamba tuseme imani ni maneno. Imani isiyo na matendo imekufa. Nyinyi mkiwa ni watu wa kusikiliza tu story, hadithi za ajabu, yenu itakuwa tu kuregret, kujuta, kwa sababu mambaya tu ndio atakuwa yakimwangukia na hamuna suruhu. Haya, watu walikuwa wamekasirika kwa sababu watu waliokufa on 24th June last year juu ya maandamano. Haya, wale walikufa, kukarudi kukaongezwa mwingine, huyu Albert Ojwang. Kuenda kulalamika kwa Ojwang, mwingine ameathirika. Haya, kufuatilia hayo mambo. Sasa ni idadi kubwa, hata haija kanushwa ni kiasi gani hadi wakati huu, lakini watu wengi wamepoteza uhai. Ni kumaanisha Kenya isipofuata ile njia inahitajika, itakuwa tu only contradicting itself and attaining laws after laws. Na ikiwa ni kutumia njia ya Mungu, hiyo ndio iko salama. Tuseme kama ni katuni, hata wakati nitawawekea kwa content zangu.
mtapata kwamba mimi nilianzisha katuni hata miaka iliyopita, hata 2017 nilikuwa ninaweka katuni na kupelekea serikali wanaweka mihuri. Hawakuniuliza. Hadi huu utawala wa Ruto. Why? Because I'm sent by God. Na hawaniwezi. Isipokuwa Mungu aniashirie. Ameniahidi hata niashiria. Kwa hivyo, kama ni jinsi watu wa kujituma, wajirudie. Kwa sababu ni kuhatarisha uhai wao. And they will only end as losers. And there is no need of fighting a losing battle. Kwa hivyo, well, we are given the alternative. We take the way of God or we choose destruction. Kwa hivyo, ningependa kuwapatia namba yangu wanaohitaji kunifikia kwa uhusiano zaidi ni 708 900 872 0708 900 872. Frederick Kamau Mwangi, lakini majina ya kiroho ni Prophet Mundodok Artist. Kinasho mwanzo kina mwisho. Ningependa kuaga amani ya Mungu. Lakini hii amani si kwa wote, ni wanaokamilika. Enda usome, inaitwa Matthew chapter 10 verses 10 to 11. Those who are not worthy of the greetings won't attain it. Kwa hivyo ningewapendea mema na mjaribu kutafuta njia ya utakatifu, ndio Mungu atukumbali tutoke katika dhuluma za shetani. Ni nyakati mbaya kabisa. Kwa hivyo ningependa kutamatizia hapo, nikitarajia kutakuwa na responses tuweze kupiga hatua, not to be stand still. Hata wale the lepers at the gate of Samaria hawakukaa tu hapo atuangojee suluhu ipatikane, bali walianza safari. Mungu akaweka miguu yao nguvu. Ilipoguruma kama yani majeshi, wakaokolewa. Wale wa Syria wakatoroka, wakapata mali yao yote. Njaa kubwa ya Samaria ikatokomea kutoka hapo. Kwaherini. Thank you muno ukilia ndumiriri ni warikia kuheo ni Prophet Mndodoki. Ni ndire kiugo na kimwe guongerera no wega gukwira ati andu ni maigino waga guthikiriria ndumiriri, ni maigino wa guthikiriria message, no makahio hamwe no guciquote hindi ri undu wahanika. Na no wega ni njuge uguo waigua kana uguo werwo uthikiririe, ucoke uthagumie, wiurie atiriri ni ukurumirirai, ni ugwika uria kiugo kiroigai, acio magwetwo ni mekurumirirai, ni megugithikiririai, kana mekwenda atia. Ni ndire kiugo na kimwe guongerera. Ni gukuririkania tabarire no rugamiriro ni Express Terrazzo Center. Ni gukuhete maingi mao kiria ngingika no gukuririkania haria mari me haria Eastern Bypass ya Kamakis, o haria hakuhi na RFH Hospital, mita magana meri kuma RFH Hospital handu hetagwo Karuguru. Niho ugura dukane na muno makiria Express Terrazzo Center. Ngorire ni marongereire indo to Terrazzo maragwikirira riu eko wihana ni ufataire tairo ni undu wa mucio waku ucio raka, ni megugwikirira tairo, cioro, sinks, indo ta granite na indo ingĩ nyingĩ muno marehete niguo gutigirira ati we ni mahota kana no hota utuika satisfied hindi ya maingira site ine yaku. Keguhe namba cia warie nao mubangane 0798 333 000 0798 333 nigukuhete ciana Kala Gardens kule mwana wa Konza. Ngukuhe namba ya thimu nigetha witie mafu tondu itigarite broti 3 peke yake, nigetha project iyo tumeinekererie 0798 008 008. Safe box ni ngukwirite mami wa Pauline ni arakenire muno thutha wa kuneanirwo na mwiritu wake gwitwo Pauline Safe Box. Ona we ngikigurira mamu wanyu nigetha toindo turi urenda kuigire ta title deed na indo iria ingi ciothe eri na ti Pauline wike undumite kwi mami wao. He mundu actually ni andu I think more than 10 people, actually not more than 10,
Tũndĩreciria safe iria nyingĩ ndwarĩte nĩ gũtũmwo andũ magwo nĩ ciana irĩ nja wa bũrũri ndwarire maithe mao na manyina mao. He ndatwarĩte kũrĩa Naivasha, he ndwarĩte kũrĩa Juja, he ndwarĩte kũrĩa Gĩthũngũri, he ndwarĩte kũrĩa mwena wa Kiambu. Icio ciothe maita maingĩ nĩ gũtũmwo andũ magwo ndware kwao. Koguo rĩ, onawe no ũgũre ĩigwo kwanyu na nigetha tũindo twaku tuothe na twa mamwanyu twa babanyu tũigagwo hau thĩinĩ. Safe box twĩna sizes ciothe nĩ twĩkaga delivery country wide. Kĩrĩa ũrabatara gwĩka nĩ gũtũhũrĩra na itirĩ goro, ndũgagĩtigĩre. Ciambĩtie 30 kgs nginya 120 kgs. Koguo no hote kwaria na ithuĩ tũgũikĩrie mbica na tũgũteithie gũcagũra na nigetha tũcoke twĩke delivery. So 0798 008 008 0798 008 nigetha wĩgwatĩre Safe box wĩigage document ciaku. No wĩige title deeds, certificate ciaku ciothe, document ciaku ciothe cia bata cigagwo hau. Ĩna cabi igĩrĩ na password. Nĩ fireproof, waterproof, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ interfere na safe yaku, na o ũrĩa editwo noguo ĩ safe makĩria. God bless you so much. Bye bye. Make sure no subscribe utanehera gũkũ gwa Barũthi wa Thayũ TV. Bye bye. Konza International Techno City ni jiji linalowaunganisha wawekezaji wa kimataifa kote duniani. I would want to invite everyone to just go and see what is happening at Konza Technopolis. Today we are talking about a Kenya Institute of Advanced Science and Technology, and what will happen to science in schools coming out of Konza Technopolis will just astound this country. Kwa sasa miradi kabambe imeshika kasi, ikiwemo vyuo vikuu kama vile Open University of Kenya, KAIST University, Riara University na viwanda mbalimbali kama kile cha ushafishaji wa maji ya kutumika, yani water treatment plan, na vingine kama garbage collection automated system. Konza ni mji unaotarajiwa kuleta wawekezaji watakaofanya upanuzi mkubwa wa kibiashara ndani na nje ya mji huu. Nasi Hekalu Company Limited tunakuletea Nakala Gardens Konza, iliyo kati ya kilomita 3 hadi 5 kutoka main gate ya Konza International Techno City na mita 800 kutoka Old Mombasa Road. Ni kipimo cha 50 by 100 kwa shilingi 495,000 pekee. Ulipe cash kwa miezi 2 au 595,000 ulipe polepole kwa miezi 5. Deposit ni shilingi 1,100 pekee. Kumbuka, bei hii ni pamoja na hati miliki. Kwa maelezo zaidi piga 0789 008 008 au 0706 002338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798
333 000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it.